Jesse, bana mambo vipi ujambo na karibu Media Group chako bora unja usugizia updates zote kazi za masta mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako bora Regist Andrew bana mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe pia za kutana notification kwa bonyeza alama ya kengele. Itakurahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitazunguka na trend hapa Baba Media kwa wakati. Jesse, bana moja story ambazo zinaendelea kumegelea ni sasa kwa mtandao mbalimbali like jamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala. Hii ni baada ya machawa hapa namzungumzia bwana mkubwa Baba Levo pamoja na Mwijaku kuvimbiana bwana kwenye media kutaka kupigana. Ni tukio ambalo for sure limekemewa na watu wengi sana kusema kwamba huu ni utovu wa nidhamu ambao wameuonesha Will Hawa juu hiki ambacho kinaendelea. Na sababu kubwa ambayo imepelekea Will Hawa kutishiana kupigana kwenye hizi media, hii ni kutokana na bwana mkubwa hapa namzungumzia Mwijaku bwana kumuunga mkono ndugu yetu Alikiba juu ya kauli ambayo alizungumza kusema kwamba Clown Media ambayo ameifungua siku za hivi karibuni ni kwamba itakuwa ni media ya watu wote na wala si kama media zingine, akiwa na maana kwamba media ya bwana mkubwa Damu Brandam ya Wasafi kusema kwamba ni media familia, kwa maana kwamba media bwana mkubwa Alikiba kwa maana kwamba television pamoja na radio ambazo amezifungua siku za hivi karibuni na kusema kwamba atazizindua amesema kwamba zitakuwa ni media za watu wote, kwa maana kwamba kila mtu ambaye atahitaji kuleta kazi, kila mtu ambaye atahitaji kufanya interview, kila mtu atakayehitaji kufanya matangazo itakuwa ni ruhusa kwenye radio ya bwana mkubwa Alikiba pamoja na television yake, kuliko hii ambayo inaendelea hivi sasa ya bwana mkubwa Damu Brandam imekuwa ikichagua baadhi ya watu special wale wa kifamilia tu ndio amekuwa rahisi sana kwenda kufanya matangazo pale lakini vile vile kwenda kupeleka kazi na mambo mengi sana. Sasa baada ya kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Alikiba ndugu yetu Mwijaku imeonekana kwamba kama vile amemuunga mkono kusema kwamba ni kweli bwana Mwambino amekuwa ni mtu ambaye kama vile anabagua hivi baadhi ya watu na ndio maana kwenye television yake imekuwa ikifuatiliwa sana na watu wa familia yake. Sasa Mkombozi amekuja kufanya tukio ambalo kiukweli litakuja kuwakomboa baadhi ya watu wengi sana, watakuwa wanapeleka kazi zao kwa sababu amekuwa ni watu ambao akilia sana wakipeleka kazi pale Wasafi zimekuwa zikikataliwa kwa sababu wamekuwa wakionyesha lazima la kupinga hivi au kuwakanusha wale ambao kama vile sio familia ya Wasafi kupeleka kazi pale. Sasa Alikiba amekuja kuwa Mkombozi. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo ndugu yetu Mwijaku kwenye vyombo vya habari ambavyo wamefanya interview siku ya leo, tunamwona ndugu yetu Baba Levo anamjibu Mwijaku hapo hapo na kumwambia kwamba sio kweli kwa ambacho kinazungumzwa. Hii media yetu ya Wasafi ni media ya watu wote, sio kama hiyo ambacho kinazungumzwa, kwa sababu ndio maana tunaita Africa is watching, kwa maana kwamba ni media ambayo inatazamwa Afrika nzima na ni media ambayo tayari imeshatambua kulika muda mrefu kuliko hii media ambayo mnaizungumza hivi sasa kusema kwamba ni media ambayo tayari si mtaizindua. Kila siku mnatuambia tu kwamba mtaizindua lakini hatuoni mnaizindua wapi. Na labda niwaambie tu wapenzi wafuatiliaji wa hii media, mnaweza mkanitajia ni kisimbuzi gani ambacho kinaonesha TV ya bwana mkubwa Alikiba, lakini sisi yetu sisi Wasafi inapatikana kwenye visimbuzi vote ikiwemo DSTV ikiwemo Wasafi Azam na visimbuzi vote ambavyo unavifahamu kibonyeza Wasafi lazima utaipata. Sasa hii ya bwana mkubwa Alikiba ambao anainadi kila siku kusema kwamba ameitoa, basi tunaomba tuambie inapatikana kwenye kisimbuzi gani, lakini vile atutajie frequency ambazo unaweza kaweka kwenye radio tukaipata hiyo radio yake. Kwa hiyo amekuwa ni watu ambao wakidanganya tu watu kusema kwamba wana media. Alikiba hana uwezo wa kumiliki media, na hata kama atamiliki hiyo media haitaweza kudumu hata mwaka mmoja, itakufa hiyo media kwa sababu sio mtaalamu kwanza kwenye mitandao ya kijamii na ni mtu ambaye kama vile hana pesa. Sasa unadhani unaweza kuendesha media ingalia kuwa una pesa? Tunaona media nyingi ambazo zimeanzishwa zinakaribia kufa, mfano mzuri ni ITV. Kumekuwa na rumors ambazo zinaenea sasa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ITV inakaribia kufa kwa sababu pesa imekuwa ndogo, kwa maana kwamba wafanyakazi hawalipi pesa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa. Sasa yeye atawezaje kumiliki media wakati hana pesa? Labda kama kile ambacho kinazungumzwa kwamba kuna bosi ambaye anamsimamia uenda, lakini kwa yeye mwenyewe hataweza. Na kama atazindua kweli hiyo media yake kama vitangazia, basi mnipige mawe. Hao ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kumjibu Mwijaku hapo hapo wakati wanafanywa interview. Sasa baada ya mizozo hii bana, imebuka ugomvi baina ya hawa na kuanza kutaka kushikana kupigana mbele ya media. Kiukweli kitendo hiki kimekuwa kama vile kimekemewa sana kwenye jamii. Ukiangalia huu ni mwezi mtukufu Ramadhani, wale hawa wote ni Waislamu, kwa hiyo wanaonesha picha gani, wanaonesha taswira gani juu ya watu ambao wanawafuatilia? Na wafahamu ya kwamba hizi media bwana huwa zinafuatiliwa na watu wengi sana. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya, kiukweli imeonekana kama vile upotoshwaji hivyo hiki ambacho kinafanyika, na watu kudai kwamba mamlaka husika iangalie juu hiki ambacho kinaendelea, kuwafungulia mashtaka wa watu ili wasiwe wanaendelea hiki kitu, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wakitishiana kila siku mitandao ya jamii, basi ni bora wangekuwa off camera, kwa maana kwamba wakikuwa wanafanya mambo yao huko bila watu kuwa wanatazama. Sasa kwa hiki ambacho anakifanya tena mbele ya kamera, imeonyesha kama vile kudharau hizi media zetu ambazo zinatupatia habari hapa chukwetu Tanzania, ni kitu ambacho kama vile kinatakiwa kipigwe vita baina ya hawa bwana. Hata kama wao wanajipatia pesa kupitia wa mabosi zao, basi wasifanye mambo kama haya kutengeneza mazingira ya kutaka kupigana. Kama anahitaji kupigana wafuate sheria, basi waingie ulingoni, wazichape kama ilivyokuwa kawaida hivi sasa wasanii. Endapo kama unamtaka mtu, basi unamhitaji ulingoni, mnaenda mnapigana. Hata juzi tulimsikia ndugu yetu Harmonize akimhitaji ndugu yetu Mokinyo wa pande ulingoni
ulingoni wamalize tofauti zao bana, na hiki ambacho amekifanya baina yao ni bora pande ulingoni kuliko kuanza kupigana mbele ya media na kuwa kama vile ileta taswira nzuri bana. Kwa upande wa Diamond Platnumz amekuwa kimya, lakini Brigitte Alikiba naye pia amekuwa kimya, lakini kubwa zaidi ni kwamba Wilhawa bana media zao hivi sasa huenda zikawa zinaita ushindani mkubwa sana, kwa maana kwamba mabifu yao ambayo yametoka kwenye muziki yanahamia sasa kwenye hizi media, na ndio hicho ambacho tunakiona kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bana, jambo ambalo linaendelea kutrend sana kwa mitandao hiyo ya kijamii juu ya tukio. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wangu wa media kwamba ndugu yetu Baba Levo pamoja na Mwijaku, hawa ni machawa wa kimataifa pale chini Tanzania, kutishana kupigana kwenye media hii ni kugombania media bwana mkubwa Alikiba, ndugu yetu Mwijaku, lakini vile vile kuipambania media bwana mkubwa Diamond. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Baba Levo, ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Unazania kwamba hiki ambacho kinaendelea cha bwana mkubwa Alikiba kutangaza tarehe rasmi ya kuzindua media yake, kwa maana kwamba kutaja frequency za radio pamoja na kutaja kisimbuzi ambacho kitakachokuwa kinaonesha channel yake, unahisi kwamba ni kweli au unamuunga mkono Baba Levo juu ya kile ambacho kinaendelea kusema kwamba Alikiba hana media, endapo kama atataja hiyo media yake basi yeye apigwe mawe siku hiyo ambayo atakayoitambulisha media yake? Unaungana bwana mkubwa hapa namzungumzia Baba Levo kukanusha hiki ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba bwana mkubwa Alikiba hataweza kuwasha matangazo yake, na hata kama atawasha sasa ni kama yatachukua muda mrefu. Drop your comment hapo chini, tutaona next video. I hope you enjoy, bado tumefikia fama kwamba bisho update bana, ndio mwanzo nyingine kazi zile ambazo tuko na Twitter Baba Media. Tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe, pia za kutana notification kwa bonyeza alama kengele, itakuwa sana kupata mafunzo habari zetu zote ambazo tuko na Twitter Baba Media kwa wakati. But this is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Baba Media. Back to us for more update.